BBI sasa. Hii BBI tunataka pesa mashinani. What we call the trickle down effect or the leaking basket concept. Ukibeba basket kule juu lazima utoboe shimo mambo ifike chini. Hiyo ni sawa? Na hii BBI kama country ina shida. When a country is depressed, country ikiwa na stress, depression juu ya pesa, the best solution is to inject money in the economy to ensure that money goes to the common mwananchi. Huyo mwananchi ambaye amesimama hapa, sasa ile ako na pesa kwa mifuko, ako na pesa kwa mfuko yake, ataenda kwa duka anunue unga, aende kwa duka anunue mboga. Sasa ile ananunua mboga, huyo mwenye anauza mboga pia ataona mboga yake inaenda stock inaenda. Ataenda pale kwa factory mwenye unga. Mwenye factory pia atasema a produce more. Production inakuwa more kwa sababu demand imekuwa more high. When the demand is high, the production becomes high and the supply becomes high. The moment mwenye factory ana produce unga mingi, kama alikuwa ana produce 100 anaanza ku produce 200. Kwa hizo 200 lazima watu waajiriwe ili wafanye hiyo kazi. Sio ni kazi inapeanwa? And then huyo mwenye factory pia narudi kwa farmer, anaambia farmer, kama ulikuwa unatoa gunia 1000 tunataka sasa upande gunia 2000. Mwenye shamba pia lazima employ watu. Si kazi inapeanwa? The moment hiyo kitu ifike kule juu, utakuwa na trickle down effect. When the aggregate demand means the meets the aggregate supply at equilibrium price and equilibrium quantity, as a nation, we reach something called macroeconomic equilibrium. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mume. La mwisho kabisa. Hii ndoa ilikuwa ya baba Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. And in marriage, it was consummated. Consummation ninamaanisha ukishakuwa na ndoa lazima uweke wa. Sasa wa ya Uhuru na Raila ilikuwa salamu, which means there's a subsisting marriage that was consummated. When this marriage is threatened, somebody may opt to go to court for divorce. The grounds for divorce, number one, kama kuna cruelty, kama kuna vita kwa nyumba. Number two, kama aupewi vitu. Number three, what we call irretrievable breakdown. Hizo ni grounds za divorce. Na so far, so good. So far, so good. Bada tujaona shida, kwa hivyo this marriage is not voidable. This marriage is existing. Kwa sababu Uhuru alipokuwa kwangu kule Soweto, mimi nilimuuliza, Rais Uhuru, mimi ndiye nilikuwa dui wako number 2 after baba hapa nchini. Wewe nataka nioleze leo kwa ukweli, utadanganya baba ama haundangani? Uhuru aliniambia akatumia lugha ya Kiislamu, walai bilai. Sitadanganya baba. Kwa hivyo Uhuru na Raila ni kitu kimoja. Hao watu tuwachane nao, wanapanga mambo yao. Hiyo mambo iko sawa? Nataka nimalizie hapo na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni.